Hiyo unatakiwa ujue kabisa. Sentensi ifuatayo itakutisha kidogo, lakini endelea kuhudhuria, huenda utaielewa. Nimetanguliza tahadhari, itakutisha kidogo. Sikiliza inasemaje, maana nimekuambia inatisha. Kwa hiyo kaa vizuri. Usioe au kuolewa na mtu kwa sababu unampenda. Si umeona inaweza kutisha tayari? Kwa hiyo kaa mkao mzuri tu, utaelewa mbele ya safari. Kuwa makini sana katika hili, kwa sababu utakuja kugundua ya kwamba watu wengi ambao wamedumu katika ndoa mpaka leo wako vizuri. Kuna hivi vitu viwili pekee. Kwa usije ukachanganyikiwa. Kwa taarifa yako nikwambie, watu wengi ambao wamepeana talaka leo, walipoulizwa bado walikuwa wanapendana. Wengi sana. Wengi. Katika kazi ya ushauri nasaha, niliwahi kushauri watu wa mataifa fulani ambao walikuwa wanaishi Tanzania, Dar es Salaam, na wamekuja pale, wanaandaliwa kwa ajili ya talaka. Kwa hiyo ikabidi ni washauri wajiandae kwa talaka. Nikawashauri vizuri kabisa, lakini nikamuuliza yule mwanaume, nikamwambia, mama, hebu toka kidogo. Mama akatoka, nikabaki na yule jamaa. Nikamwambia, uko serious? Unataka umwache huyu mama? Anambia, ndio, nataka tuachane. Nikamwambia, hebu niambie ukweli wa moyoni kwa asilimia zote, huyu mwanamke bado unampenda? Anasema, nampenda. Hasa mbona unamwacha? Anasema, mchungaji, hata nikikupa nawe huwezi kuishi naye, ila moyoni anampenda. Kumpenda mtu hakumfanyi awe sahihi. Na hapa ndipo vijana wengi wanakosea. Hata kwenye maombi wanapokuja kuomba, mchungaji uniombe. Nikuombe nini? Kuna mtu ninampenda, natamani huyo awe wangu. Yaani kumpenda hakumfanyi awe wa kwako. Ni mpaka uelewe vizuri mambo yanakwendaje. Kwa wale ambao wanaangalia kwenye skrini sasa hivi, wanaona mtu mmoja, kuna jamaa mmoja ameshika saa na kidubwa cha kutengenezea saa. Alivyokunja hilo jicho, kimwona utafikiri ni fundi, ila hajui chochote. Unajua kuna watu wana mikwala. Si kila anayependa kitu anakiweza. Hata mimi hapo ukinitazama namna hii, kuna kitu ninakipenda. Napenda saxophone, napenda violin, ila siwezi kupiga. Yaani kiona mtu anapiga saxophone, natamani na yeye anasema mimi sinaweza, lakini ukinipa najikuta napuliza mpaka hewa inaisha. Ila mwenzangu akipuliza, yeye anapuliza vizuri kabisa na inatoka vizuri. Sikiliza, ndoa yoyote iliyofanikiwa ni matokeo ya mambo haya mawili ambayo nakwenda kukuambia. Najua mpaka sasa hivi ninavyoongea kuna mtu anakereka kwenye kiti pale amekaa, anasema si uyatoboe tu yajue. Usidandie bodaboda kwa mbele, itakugonga. Tulia kwanza. Haya mambo mawili ni ya muhimu sana. Kwa taarifa yako, katika mambo haya mawili maombi hayashiki hata namba 2. Wala maana kuna mtu hapa anawaza, anasema ndoa imekuwa ngumu niombe. Kuna vitu vya kuombea, kuna vitu vya kuchukua hatua. Unapiga magoti sema, mchungaji, nimefunga na kuomba lakini nimekuta ndoa iko vile vile. Yaani Mungu anakutazama anasema, hila la kuombea, kuna vitu viwili muhimu. Sikia kitabu cha Hosea sura ya 4 fungu la 6. Biblia inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Anasema Roho Mtakatifu hapo? Naongea na watu au na binadamu? Hapo amesema Roho Mtakatifu amesema wanaangamizwa kwa kukosa kitu gani? Una habari kuna ndoa ambazo zingepona kama watu wangejua maarifa. Sikiliza, Misali 4 fungu la 7. Mimi nasoma kile Kiswahili cha kisasa, wewe soma kile cha kwako. Anasema, jambo la msingi ni kujipatia hekima. Toa vyote ulivyo navyo ujipatie akili. Haleluya. Na ulizeni jamani, jambo la msingi hapa ni nini? Kujipatia kitu gani? Toa vitu vingapi ujipatie nini? Kuna mchekeshaji mmoja, unajua tuko kanisani, watu wanajidai hawaangalii wachekeshaji, lakini kweli wanawaangalia. Kuna mchekeshaji mmoja, na muhifadhi jina lake, akampigia simu anko, akamwambia anko, kati ya pesa na akili utachagua nini? Anko akamjibu akamwambia, kati ya pesa na akili. Mimi
bwana, nitachagua akili. Anko akamuuliza, kwani wewe utachagua kitu gani? Sema, anko, sishangai ukisema unachagua akili. Mimi kwa kweli mimi nitachagua pesa. Lakini wewe unachaguaje pesa? Sema, ni kawaida, kwa sababu kila mtu anachagua kitu ambacho hana. Anko akakasirika kabisa, asema, kwa hiyo umeniambia mimi sina akili? Asema, umechagua wewe mwenyewe. Mimi akili nazo, ndio maana na shida ya hela. Najua mmemfahamu tayari. Ndoa iliyofanikiwa ni matokeo ya hekima na busara. Haleluya, haleluya. Ukiona watu wana ndoa nzuri, haikutokea kwa bahati. Ndoa nzuri haitokei tu kwa bahati kwamba unashushiwa. Ndoa nzuri inatengenezwa. Haleluya. Wanaume nisikizeni kidogo. Mwanamke ambaye unayemtaka, mzuri unayemtaka wewe, kiukweli yuko akilini mwako. Mungu anakupatia bidhaa ambayo haijakamilika, uitengeneze ili ikamilike. Haleluya. Utakuwa na msongo we baba, na tutakuzika hivi karibuni kama unadhani ya kwamba umeoa mwanamke mkamilifu. Imekula kwako. Itafikia kiwango unaongea mwenyewe. Sikiliza hili, utalinukuu kwenye maisha, litakusaidia. Huthibitika. Ukiona nyumba hapa, ongelei tofali, nyumba. Sasa sikia, nyumba hujengwa kwa hekima na kuimarishwa kwa busara. Hii ni Kiswahili cha kisasa. Utaniuliza hekima ni nini na busara ni nini? Niende tu kwa haraka upate vizuri. Kabla ya hapo, Misali 4:5, jipatie hekima, jipatie ufahamu, usisahau wala usiakatae maneno ya kinywa changu. Ikabidi niangalie hivi neno hekima maana yake ni nini. Nikaangalia dictionary moja ambayo nimeipenda sana, inaitwa WordNet Dictionary. Inasema wisdom, accumulated knowledge or erudition or enlightenment. Ni mkusanyiko wa ufahamu. Ndio hekima. Wewe unasema una hekima wakati hakuna kitu ambacho umejaza hapa. Ili uweze kuwa katika ndoa nzuri, mahusiano mazuri, tafuta ufahamu. Hekima ni ujuzi wa mambo au kanuni au taratibu, lakini busara ni namna unavyotendea kazi ujuzi ulionao. Haleluya. Hujanielewa? Ngoja nikuambie kidogo hii kusaidie. Yaani, kwa taarifa yako, kupenda ni mpaka ujue kupenda. Yaani kama hujui kupenda, hata kama unapenda hutajua kupenda. Kumbe kupenda ni mpaka ujue hivi watu wanapendwaje. Unaweza ukadhani kwamba unapenda, kumbe yule unayempenda anakuambia hata sielewi kabisa. Mara nyingi nauliza kina mama, nalalamika, nasema naona huyu mwanaume hanipendi. Namuuliza, mzee, mbona mama analalamika humpendi? Nasema, mchungaji, simpendi wapi wakati natoa kila kitu nyumbani? Kwa sababu kwa mwanaume yeye kupenda ni kutoa mahitaji. Nipungie mkono kidogo. Lazima uwe na ujuzi wa kuwa na mume bora au mke bora. Ni ujuzi. Mke mwema ni lazima umwelewe, ujue vigezo. Lazima ujue tofauti za kijinsia kabla hujaingia kwenye mahusiano. Watu wawili wa jinsia tofauti wanaongeaje? Si kila unayemwona anakufaa. Unaweza ukajikuta mwanamke unayemuoa kwa kweli alikuwa na haki zote za kuolewa na injinia wakati wewe ni daktari. Sasa mke wa injinia akaolewa na daktari. Kuwa makini sana, kuna kazi hapa. Wengine wanakuwa na msongo mpaka wanakunywa pombe. Pombe haisaidii. Jifunze kanuni za mawasiliano. Kuna namna ya kuwasiliana, hii lazima ujifunze. Upende usipende, lazima ujifunze. Hosea 4:6 anasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yatafute maarifa. Sikiliza, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kuhani ni mwakilishi. Maana yake kuna watu wanakutazama unavyoishi kwenye ndoa, hasa watoto wako, kwa sababu umekataa kuzijua kanuni za Mungu.
unawafundisha watoto vitu vibaya. Ndio maana katika Hosea anasema nimewakataa watoto wako. Kwa nini? Wanaenda wakiiga mtindo ulionao wa maisha ya ndoa ambao sio sahihi. Nikwambie, hata mimi unavyoniona hapa, asilimia kubwa ya maisha nayoishi kwenye ndoa niliona kwa wazazi wangu. Sikuwahi kuona hata siku moja wanagombana, nikajifunza kumbe wanandoa hawagombani. Jamani, simuwapigie makofi wale wazee wako upareni jamani kidogo. Jamani, hata siku moja. Lazima ujifunze hizi kanuni. Tukizifahamu tutakuwa na mahusiano mazuri. Tafuta hekima, tafuta busara, tafuta akili. Kosa vitu vyote, usikose akili. Kosa vitu vyote, usikose hekima. Hekima ni nguvu. Hekima itakuketisha na wakuu. Hekima itakupatia mali. Usitafute mali, tafuta hekima, maana hekima itakupatia mali. Sikiliza napokwenda kumalizia sasa, rafiki yangu, wewe kijana, wewe binti, ni wakati wa kutafuta hekima. Usiwe na haraka. Naomba tusimame wakati napoongea haya. Vijana mdoko hapa, usidanganywe na mtu anayekuambia umechelewa. Anakuambia wahi kuoa au kuolewa. Kwani kuwahi na kuchelewa ndio kupi? Tafuta hekima kwanza. Mungu atubariki. Tuombe.